Swali la msingi katika tafakari ya leo ni hili: je, kuna tofauti gani kati ya kuwa na karama ya uongozi dhidi ya kuchukulia uongozi kama fani au taaluma tu? Ni pale tunapojinyenyekeza na kukubali Roho wa Mungu atutumie, ndipo fani ya taaluma zetu zinaweza kugeuka kuwa karama ambazo Roho wa Mungu anaweza kuitumia kwa kazi yake. Karibuni tuwasikilize kwaya ya The Light Bearers wakisimulia juu ya kisa hiki cha Yesu ambaye ni kiongozi wa watu dhidi ya kiongozi celebrities au Baraba. Karibuni tusikilize wimbo huu wa The Light Bearers ukieleza na kusimulia juu ya viongozi hao wawili. Karibuni sana. Alikuwa gerezani, muuaji wa watu aliachiliwa huru, na Yesu kiongozi wa watu aliuawa. Wakombozi mwanadamu, Baraba alikuwa gerezani, muuaji wa watu aliachiliwa huru, na Yesu kiongozi wa watu aliuawa. Wakombozi mwanadamu, tuhurumie Yesu, tusamehe, wewe ni mwingi wa rehema, tuhurumie. Tuhurumie Yesu, tusamehe, wewe ni mwingi wa fadhili, utusamehe. Tuhurumie Yesu, tusamehe, wewe ni mwingi wa rehema, tuhurumie. Tuhurumie Yesu, tusamehe, wewe ni mwingi wa fadhili, utusamehe. Yesu, tusamehe.
utusamehe.